Siaka, unavyoiona Young Africans ya msimu, kwanza unaozungumziaje usajili wa msimu uliopita wa Young Africans? Usajili wa Dar es Salaam Young Africans msimu uliomalizika, kuna sehemu kama ule usajili wa mwanzoni kabisa wa dirisha kubwa, mkwaju wa penalty kwa Argentina. Yes, nilikwambia mwanzoni hapa kabisa kwamba baada ya goli kufungwa nimemwona Messi akiwa amekasirika pamoja na Lionel Scaro. Hiyo ni taarifa kwa nani? Sasa kukasirika kwao kuna maana gani? Amekasirika tu, kwa lolote linaenda kutokea. Kama ukiangalia hii penalty ambayo amepata Argentina ni kama unaweza kusema ni, kuna jamaa wangu mmoja aliniambia kwamba hakuna penalty laini. Lakini kile ukiangalia ni penalty. Wewe tuone. Penalty pale iko wapi? Penalty pale iko wapi? Tuendelee kuchambua ndugu yangu. Yes, Young Africans iko wapi? Usajili wa Dar es Salaam Africans waliofanya mwanzoni kabisa mwa msimu kuna mahali ulifeli, na ndio maana hata wachezaji wengi ambao waliingizwa katika dirisha lile kubwa la usajili, wengi walishindwa kuendelea kubaki katika kikosi cha Yanga, na wakati wa dirisha dogo wakaweza kutolewa, hasa katika eneo la kiungo ambapo walikuwa wameongeza viungo wengi, wengine wakatolewa kwa mkopo, wengine wakaweza kuachwa. Lakini dirisha dogo la usajili waliweza kuleta baadhi ya watu akiwemo kina Alani Okero ambao wamekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Yanga, na ndio sababu ambayo imefanya mpaka ligi na kuja kufika tamati Yanga anakuwa mabingwa. Na unaweza ukatizama Dar es Salaam Africans wamefunga magoli 71 na kuruhusu magoli 9 tu katika msimu wa ligi kuu, lakini ilikuwa ni too late katika Champions League ambapo walishindwa kufunga magoli na yaliweza kuwapa uwezo wa kuendelea kusalia katika mashindano hayo ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini usajili ule ambao ulifanya mwanzoni ulifeli, ndio maana wakaja kushindwa kuendelea katika Champions League. Sasa Lionel Messi kwanza amekosa mkwaju wa penalty. Penalty ya pili mfululizo Messi anaweka historia. Anakosa kwa mchezaji wa kwanza kukosa penalty mbili mfululizo kwenye kombe moja la dunia. So ukiangalia baada ya dirisha dogo la usajili kuna sehemu Yanga waliweza kuweza kumaintain, na ndio maana wakaweza kuwa machampions wa ligi. Sasa tukizungumzia kuelekea katika Champions League ya msimu ujao, yapo maeneo machache sana ambayo Dar es Salaam Africans wanaweza kuyafanyia marekebisho. Mimi naamini kocha Yanga kinajitosheleza katika maeneo mengi, ni maeneo machache sana ambayo yanahitaji marekebisho, na huwa tumesha kuzungumza baadhi ya maeneo, hasa ni katika eneo la kiungo. Wanahitaji kiungo ambaye ni mkabaji mwenye uwezo. Huwezi ukaenda katika Champions League na mchezaji kama Mohamed Damaro. Mimi siamini kabisa kama anafaa kuwa katika kikosi cha Yanga katika Champions League. Uwezo wake mimi binafsi sioni kama anaweza kuisaidia Yanga katika Champions League. Yanga wanatakiwa wapate namba 6 ambaye ni clinical zaidi, mwenye uwezo zaidi ya Mohamed Damaro, ili aweze kuwasaidia zaidi katika eneo lile. Katika msimu kwenye ligi kuu alikuwa anamtumia zaidi Duke Abuya kucheza kama namba 6, lakini Duke Abuya huwa ni mzuri zaidi akicheza kama namba 8. Kwa hiyo wanatakiwa kupata mtu mwingine. Hata kama ukisema na Duke Abuya, bado anahitaji kuwa na msaada na mtu ambaye atakuwa anasaidiana katika eneo lile, kwa sababu tunaelekea katika msimu mpya, kuna mashindano mengi, na Yanga tunajua wanashiriki mashindano mengi. Kwa hiyo unatakiwa uwe na option tofauti ili mwalimu awe na uwanda mpana wa kufanya selection za kikosi chake. Lakini eneo lingine ambalo Yanga wanataka ifanyie marekebisho ni katika eneo la kushoto. Mohamed Hussein bado yupo katika ubora wake, na naamini anaweza kawasaidia Yanga kuelekea katika msimu ujao, lakini kama nilivyosema wanatakiwa wawe na mbadala mwingine zaidi ya Shedrack Kaboka ambaye yupo hivi sasa, ambaye ndio msaidizi wa Mohamed Hussein katika eneo lile. Shedrack Kaboka amekuwa hana consistency ya kukupa kitu kile ambacho anakupa. Ana nyakati zake bora uwanjani, siku akiamka akiwa na siku nzuri utamfurahia zaidi, hasa katika ile mikimbio yake anaifanya kutengeneza nafasi, lakini pia kupiga zile crosses za mwisho. Lakini katika mechi nyingi sana, yani ukitizama mechi nyingi ambazo Shedrack Kaboka amekuwa akianza katika mechi, utakuja kugundua mechi nyingi alikuwa anaharibu, na mechi chache sana ndio alikuwa anakupa moment nzuri. Kwa hiyo naamini Yanga kama wakiwa wanahitaji zaidi kufanya vizuri kwenye Champions League,
League wanatakiwa wawe na mbadala wa Mohamed Hussein, kwa sababu Mohamed Hussein atakuwa ni option namba 1, lakini unaweza kufanikiwa upande mmoja na upande wa pili ukafeli. Sasa kama wanataka wafanikiwe katika pande zote, wanatakiwa wawe na mbadala wa Mohamed Hussein ambaye atakuwa clinical zaidi, either kama Mohamed Hussein au zaidi ya Mohamed Hussein, ili kuwe kuna uwezo wa kushindana katika eneo lile la namba 3 ama fullback ya kushoto. Lakini eneo lingine ambalo unaweza kaitizama ni katika eneo la ushambuliaji. Prince Dube ameondoka katika mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo Dube tunaona katika msimu uliopita alikuwa na nyakati zake nzuri katika kikosi cha Yanga, na tulikuwa tukimzungumza zaidi hasa alikuwa anazungumzwa katika matukio yake ya kukosa nafasi, lakini alikuwa ni mchezaji ambaye anacheza katika nafasi nyingi, anaweza akatumika kutengeneza nafasi, akazunguka uwanjani, na ndio wale aina ya washambuliaji ambao tunawaita modern strikers ambao wanacheza mchezo wa kisasa. Kwa hiyo naamini Yanga wanatakiwa wapate mshambuliaji kama Prince Dube ambaye ana uwezo wa kucheza, kwa sababu sasa hivi amesalia Depu, ambaye Depu ni standing striker. Anatakiwa apate mtu mwingine ambaye anaweza kawa na uwezo kama Prince Dube ama zaidi ya Prince Dube kwa ajili ya kumsaidia. Kwa hiyo hao ni maeneo machache ambayo Dar es Salaam Africans mimi naamini wakifanyia marekebisho yanaenda kuwasaidia katika Champions League, na wanaweza kufanya vizuri, kwa sababu mimi naamini kikosi chao kimejitosheleza na wanahitaji tu mabadiliko machache kwenye kikosi chao. Habari hapo studio leo, nimefurahi kumsikiliza mrembo Hamisa Kombo Kimweri kutokea maeneo ya Iringa kule. Hamisa nakusikia hapa, lakini pia Jafari Kopo kutokea Moshi Kilimanjaro, naye pia ametuandikia Yanga Kilimanjaro, anasema Yanga tunapaswa kufanya marekebisho eneo la kiungo na umaliziaji. Kisoma ujumbe mwingine hapa, mimi ni shabiki wa Simba, tupate namba 10 lakini pia namba 9 na namba 6 kusaidiana na Kagoma katika eneo la goalkeeper kwa upande wa timu ya Young Africans. Hamisa, kwa jinsi Young Africans ilivyocheza msimu uliopita, ni maeneo gani inabidi wapate maingizo mapya kuifanya Young Africans iwe timu nzuri, na hata ikienda katika michuano ya kimataifa basi performance yake mashabiki waifurahie na kufika mbali kuliko msimu ulivyomalizika? Okay. Kwanza unajua kwenye mpira wao tunahesabu hiyo. Ikitokea umefanya usajili kwa kiwango kikubwa waliokuja, sababu ni mara chache sana. Yaani ni nadra mno kukuta timu imesajili wachezaji 8 wakafaulu wote. Ni ngumu sana. Kwa hiyo umesajili wachezaji 8 wamefaulu 5 au 3 wamefeli, hatutakuhesabu usajili wako umefaulu. Kwenye Young Africans msimu uliomalizika ndio tunaelekea huko. Usajili wachezaji 8, 3 wamefeli, 5 wamefanikiwa, wewe upo sawa. Lakini umesajili wachezaji 8 wamefaulu 2 au wengine waliobaki wamefeli, ina maana wewe umefeli kwenye usajili. Kwa sababu kinachoangaliwa ni ukubwa wa tatizo ambalo limeonekana baada ya huo usajili. Kama ni likubwa timisi umefeli. Kwa hiyo kwa Yanga bila hata kupepesa macho wala kungata maneno, Yanga msimu uliopita usajili wao wamefeli. Na si tu usajili wa dirisha kubwa. Yanga wamefeli dirisha kubwa, wakaja kafeli tena dirisha dogo. Kwa sababu naangalia kwenye madirisha mawili ambao wamefanya usajili Yanga, dirisha kubwa amefaulu mchezaji mmoja tu ambaye tena ni mzawa, Mohamed Hussein. Dirisha dogo, hivi Depo amekuja dirisha dogo? Yes. Depo katikati ya. Kwa hiyo kwa hili dirisha dogo wamefaulu kwa wachezaji waliosajiliwa ambaye alikuwa ni Buba, Depo pamoja na Okelo, wamefaulu wachezaji wawili. Okelo pamoja na Depo. Buba amefeli. Ukija kujumlisha sasa na wale wa dirisha dogo ambao yuko Lasine Kouma, yupo Mohamed Damaro, yupo hapo yuko Celestine Kuwa, au wote ukija kujumlisha kwa pamoja unakuja kukuta Yanga wamefeli. Ingawa kwangu mimi naweza nikaa na mawazo tofauti. Naamini pamoja na Yanga kufeli, lakini kuna namna ambavyo waliendeshwa na pressure ya media kufanya maamuzi ambayo waliyafanya. Kwangu I believe Celestine Kuwa, Mohamed Damaro wakupewa muda wa kutosha. Yaani tena naamini kama kuna mchezaji ambaye alipaswa kubaki Yanga, yule Damaro alipaswa kubaki. Yaani kama sababu umeshafeli. Yaani hata huko ambako umeenda umetoka kwa mkopo bado kuna hata mkiwekeana makubaliano kuna percent ya mshahara mchezaji ambaye utailipa. Kwa hiyo mpe muda. Kwa sababu gani nakwambia hiki? Kwa alichokifanya Yanga dirisha kubwa, alipokuwa Okelo, yani Okelo alivyosajiliwa ile dirisha dogo, akikuwa amesajiliwa dirisha kubwa, trust me angeungana na kina Damaro. Kwa sababu pia alichelewa kukliki Okelo. Ilifikia sehemu kila mtu akaamini Okelo haiwezi kucheza Yanga. Kwanza alikuja akachelewa kuzoea mazingira. Ukaona muona kiwanjani the way ambapo yuko, haumuoni kama iko fit kuendana na kasi na ugumu wa ligi yetu. Kwa hiyo alichukua muda mrefu sana. Maana unakuja kuona takwimu zake nyingi ni za miezi miwili hapo. Na maana tokea muda ambao amesajiliwa
ni muda mrefu sana hakuwa katika ubora wake. Kwa hiyo ina maana sasa kwa hicho kipindi kama huyu mchezaji alichelewa kujipata dirisha dogo, ina maana ingekuwa dirisha kubwa, kuna opportunity hapa ya kumtoa huyu mchezaji Okello, na angekuwa mmoja wapo wachezaji ambao wametolewa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Yanga, sijui nitumie neno gani, ila I believe kwenye kuwaondoa wachezaji ambao waliwasajili, kuna namna fulani ambavyo labda ni pressure ya media kwamba Yanga ya misimu ya nyuma walikuwa na viongozi walikuwa wanafanya usajili mzuri. Sasa hivi wamefeli. Kwa hiyo kwa sababu kwangu nilikuwa nikimwona Celestine Ekua na uona ubora ndani yake, lakini namuona na nilikuwa namuona ni mmoja wa wachezaji ambao wanastruggle kutokana na uwepo wa mwalimu. Kwanza kuna muda mwalimu anamchezesha kushoto. Yule ni left footer. Ukimchezesha kushoto ubora wake atakuwa anapiga cross pekee. Hakuna ambacho utakipata kutoka kwake, lakini alikuwa ni mchezaji ambaye pia kwa hicho kipindi ambacho Yanga ilikuwa na struggle, alikuwa anajitahidi kutengeneza magoli na kufunga pia, alishafunga magoli kama mawili I think. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye alipaswa kupewa muda. Kwa hiyo unamuondosha Celestine Ekua ambaye ni winga, unaenda kumchukua Buba Jammeh. Unaona kwa namna gani ambavyo tena tu sio umefeli, yani umedrop. Kwa sababu hata Ekua the way ambavyo alikuwa anaonekana uwanjani ni tofauti, display yake kiwanjani tofauti kabisa na Buba Jammeh. Mohamed Damaro, mimi naamini katika mchezaji ambaye huwezi kuniambia kafeli Yanga ni Damaro. Mimi siwezi nikamuelewa mtu ananiambia Damaro. Sasa hivi wa Young Africans. No, sio huyu. Si yule wa mara kwanza. Aliondoka yule. Damaro. Kwa sababu nilikuwa namuona ni mchezaji ambaye kwanza kwake nilichokuwa nakiona tatizo, inawezekana hakupata muda mrefu wa kucheza. Yaani akucheza muda mrefu. Kulikuwa kuna kipindi fulani cha muda ambacho ni kirefu kutokea yeye alipokuwa amecheza. Veni Mohamed Damaro au Mohamed Dumbia? Mohamed Dumbia ya, yes. Mohamed Dumbia. AI. Yule nilikuwa nikimwangalia kilichokuwa kinamtesa ni kama kilichokuwa kinamtesa mtu kama Nio Maema. Fitness ndio ilikuwa tatizo kwake. Yaani kuna muda unamuona changamoto yake ilikuwa ni kutolewa kiwanjani kiurahisi. Na pia kupoteza mipira kwa sababu unaona ni mchezaji ambaye hayuko fit, same na matatizo ambayo alimkumba Stefan Aziz Ki wakati amekuja Yanga. Na pia kina Dube alikuwa anamkwamisha. Sam nilikuwa namuona ni mmoja wa wachezaji ambao ni playmaker wazuri, kuna pasi nyingi za mbele alikuwa anazipiga, anafelishwa na washambuliaji wake ambao wanacheza mbele. Kwa hiyo kwangu niliamini ni mchezaji ambaye akiendelea kukaa Yanga, akaendelea kupata game time, yule alikuwa ni moja ya viungo ambao angekuwa wazuri, lakini nikashangaa ghafla kaondoka Mohamed Dumbia, kabakia Lasine Kouma ambaye hata alipokuwa akicheza ulikuwa unamuona ni mchezaji ambaye hadeserve kabisa kucheza Yanga. Kabakizwa yule Lasine. Kwa hiyo sijui alifanya analysis gani ya wale wachezaji, lakini kwangu I believe Dumbia na pamoja na Mohamed na Ekua na Dumbia kwangu naamini walipaswa kubaki. Hata yule nani yule ambaye alitoka Sfaxien yule kiungo namba 6 yule. Kante nani? Balakonte. Musa yani, Balakonte. Balakonte, Ekua pamoja na Mohamed Damaro naamini na Dumbia naamini hawakufeli Yanga. Ila ni kwamba pressure ndio iliwafanya wale wachezaji wakaondoka. Kwa sababu unamondosha, mimi sioni utofauti wa anachokifanya Damaro na alichokuwa anakifanya yule. Labda kwa sababu Damaro ni mzawa. Lakini sioni huo utofauti wa ambacho anakifanya. Kwa hiyo I believe angeendelea kubaki kwa sababu mwalimu ambaye alikuja Yanga at least akaanza kujaribu kunyanyua viwango vya wachezaji, ambapo kama unapata mwalimu mzuri ina maana angesaidia hata wale wachezaji ambao waliondoka, angesaidia kufanya nini? Kuvirudisha sasa viwango vyao, kwa sababu wale huwezi kuniambia wana viwango asingesajiliwa Yanga kuwepo pale. Kwa hiyo kile kitu ni kitu ambacho pia ile pressure sasa inabidi waondoke viongozi. Kama unasajili mchezaji pressure anapigwa huko mnamuondoa. Kwangu I believe wale hawakufeli. Ni wachezaji tu ambao hawakupewa muda wa kutosha. Hii kwa sababu tayari walishaondoka. Tunajumlisha kwamba wamefeli kwenye usajili kwa sababu hawapo tena Yanga kwa sasa hivi. Kwa hiyo ukija sasa kwenye swali lako ulioniuliza, nikiangalia Yanga maeneo ambayo wanapaswa kwenda kufanyia maboresho. Amezungumza hapa Isiaka kuhusu eneo la mshambuliaji wa kati. Kwangu naamini sajili ambazo Yanga wanapaswa kuzifanya, wanapaswa kwanza kusajili mwalimu. Kocha. Yaani kocha inabidi ndio wao kwanza, yani katika eneo ambalo Yanga wanapaswa la kwanza kabisa kufanyia usajili ni mwalimu. Benchi la ufundi. Wakifeli benchi la ufundi, trust me, msimu unaofuata matatizo atakuwa haya. Kwa sababu kuna vitu tunavisahau. Yanga ambayo ilikuwa bora, tuangalie benchi alikuwa kwa walimu gani. Yanga bora benchi iko na Sidin Nabi. Yanga bora benchi yuko Gamondi. Tunasahau kwamba wale ndio walifanya Yanga ikawa hivi. Mimi nitawakumbusha hapa. Yanga ambayo alikuwa anaifundisha na Sidin Nabi ilikuwa Yanga ya kawaida mno. Yaani ilikuwa ya kawaida kwa level ya wachezaji. Na Yanga ya sasa hivi tu, kwa sababu kwa kiangalia ile Yanga, ukiwa kumwangalia Maele afu kuja kuangalia wachezaji wengine, unaona wachezaji wa kawaida. Muangalie sijui Yanga kina Aziz Ki, si ndio hiyo kina Fisto Maele. Aziz alikuwa bado Aziz amekuja perform kwa Gamondi brother.
Wote tunakumbuka kwamba Azizi wa ile Yanga ya Nabi ilikuwa na kina Shabani Juma. Ile Yanga ndo alikuwa kina Shwaboy ndo master wa timu, kina Farid Musa ndo alikuwa master. Yaani uko ukimwangalia mchezaji wa daraja, yaani Farid Musa kina Nkane, hivyo Nkane alikuwa wachezaji wa daraja la juu sana. Kwani hao sio yani hao sio wachezaji wazuri ambao mnawataja kwamba no, yani unajua ninachokimaanisha ni kitu gani? Pointi yangu nayoizungumza hapa ni kwamba ile Yanga ilikuwa na wachezaji wa kawaida, lakini mwalimu ndo ambaye alifanya ile Yanga ikaonekana iko tofauti, kwa sababu ile Yanga baada ya kuja Gamondi wakasajiliwa wachezaji wengine, tukaona wachezaji ambao walikuwa wako katika kikosi cha Nabi wote wakawachezi, ndio kina Shwaboy wakaanza kuwekwa pembeni, wakina Farid Musa akaanza kukosa nafasi. Lakini kipindi cha Nabi kwa nini walikuwa wanacheza? Kwa sababu walikuwa na mwalimu ambaye aliweza kuelevate madaraja yao ya ubora. Hicho kidogo ambacho wako nacho ndicho hicho ambacho walikuwa wanaweza kukitumia. Kwa hiyo tunasahau, trust me, kwa ile Yanga vile jinsi ambavyo ilikuwa na wale wachezaji, bila kupata mwalimu mzuri ile Yanga isingeperform. Wote tunasahau hapa. Angalia Yanga ambayo ya Gamondi ambayo mimi I believe ndio Yanga bora zaidi niliwahi kuishuhudia. Kwamba Yanga ya Gamondi na ya Nabi, Yanga Gamondi ilikuwa ni Yanga hatari. Ingawa ukiniambia nitaje kocha bora, kwangu atakuwa ni Nabi, kwa sababu kuna vipengele vingi ambavyo naviangalia kwa mwalimu. Si tu timu. Unajua Hamisa, kabla hujafika mbali, Steve anakizungumza Hamisa ni kitu kimoja ambacho labda utakuja muelewa. Tofauti wa Yanga Gamondi na Yanga ya Nabi ni kwamba Gamondi alikuwa ameelevate viwango vya wachezaji wake. Yaani Gamondi hakuwa na ile winning team kwamba hii ndo first 11 yangu. Unajua kitu kinachokuja kuwafanya mchezaji awe bora ni unapompa game time. Kwa sababu tunamilikia mchezaji ni bora. Sasa unapokuwa unampa ile nafasi ya kucheza mara kwa mara, hata yeye anakuwa na ile hali ya kujiamini uwanjani. Muda wote anakuwa ana ile hali ya kiushindani na ya kushinda katika mechi zake. Kwa hiyo Mwalimu Nabi alikuwa amewaandaa wachezaji wake wote, kikosi chake chote. Kila mchezaji anapokuwa kwenye bench anakuwa anaamini kabisa muda wote naweza nikaingia uwanjani na nikaenda kuisaidia timu yangu kupata matokeo. Hiyo ndio ilikuwa tofauti ya Nabi na Gamondi. Kile Gamondi alikuwa na ile first 11 yake, na ile winning team never change. Alikuwa na ile timu yake ya kiushindi ndio alikuwa anaenda nayo siku zote. Kwa hiyo nikimalizia hapo Steve, na ndio maana hata ile Yanga ilikuwa na struggle kumfunga Simba. Yaani ukiangalia uhalisia wa ile Yanga, hata viwango vya wachezaji hawakuwa na utofauti na Simba. Tatizo Simba walikuwa disorganized. Simba hawakuwa na mwalimu kwa kipindi kile. Simba walikuwa na matatizo yao mengi, lakini huwezi kuniambia ile Simba, ile Yanga ya ule msimu ilikuwa na utofauti labda mkubwa sana wa viwango na Simba. Ukikuwa ukiangalia Yanga unaona wachezaji, unamwona Aucho pamoja na Maele, wachezaji ambao daraja la juu sana. Ila the rest bado unaona ni wa kawaida, kwa sababu hata Stefan Aziz Ki amekuja kuanza kuperform baada ya kuja Gamondi. Lakini angalia uwepo wa mwalimu bora ndio uliwafanya Yanga wakawa pale. Angalia Yanga ya Gamondi, Yanga ambayo ilifanya usajili mzuri kuanzia wachezaji mpaka benchi la ufundi, ndio Yanga ambayo ilimfanya Simba akastruggle. Tusisahau kwamba Yanga ya Nabi bado Simba alikuwa hawakumfanya Simba ateseke kama kwa kipindi hiki ambacho amekuja Gamondi. Kwa hiyo hao ni walimu ambao walifanya timu ikawa bora. Angalia baada ya pale Yanga kasajili Falls, ndo pale timu ikaanza kupoteana. Yaani Yanga amesajili Falls, kocha ambaye hakustahili kuifundisha timu. Wakaja wakasajili Pedro Goncalves, hakustahili kuifundisha ile timu. Amekuja Abdulhamid Mwalini, bado sio kocha ambaye unategemea ataifundisha hiyo timu. Kwa hiyo unakuja kujiuliza, basi kama timu ilikuwa ingeenda kumsajili Falls, kwa nini basi wasingemwacha Miloud Hamdi? Kwa nini wasingempa mkataba? Kwa sababu Miloud Hamdi tofauti kiwango chake kabisa na hawa wengine. Na ukitaka kuamini hilo, alirudisha timu kwenye ubora wake baada ya timu kustruggle hapo katikati ilipokuwa na Miguel Gamondi. Kwa hiyo kwangu kiniuliza usajili wa kwanza wa Yanga wanapaswa kufanya ni benchi bora la ufundi. Tena sio benchi la ufundi. Kuanzia hawa watu mwalimu kwanza. Kocha msaidizi, kwa sababu yeye anaweza kaja na watu wake. Fitness coach. Tunasahau kwamba hii Yanga ya misimu yote ambayo ilikuwa inafanya vizuri, walimu walikuwa wanapewa jeuri na wale makocha wa utimamu wa kimwili, wale ndio walikuwa wanawapa ujeuri, sababu ni Yanga ambayo Gamondi anataka timu ipress, Nabi anataka timu ipress. Una kocha mzuri wa fitness, na maana wachezaji level yao ya utimamu wa kimwili ikiwa iko chini, ukiwa unaenda kufanya pressing, ina maana utashindwa kwenda kwa kasi. Kushindwa kwenda kwa kasi, it means mpinzani wako atapita katikati ya mistari yako, atakufunga. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza ambalo Yanga wanapaswa kusajili, sababu naamini Yanga ukipata kocha mzuri, kabla kwanza kufanya usajili maeneo mengine, yule ndo ambaye atawashauri. Inawezekana asitoe kwamba namhitaji mchezaji fulani, ila yeye ndo atashauri ni mchezaji wa sifa zipi anahitajika. Kwa nini nakwambia hivyo? Kasajiliwa Depo hapa. Depo kwangu mimi naamini ni finisher mzuri sana. Lakini Depo alikuwa apata nafasi ya kucheza mbele ya Dube ambaye ulikuwa unamuona ni Dube ambaye anakosa nafasi. Kwa nini? Ni kwa sababu mwalimu aangalii tu labda uwezo wa kumalizia nafasi wa Depo, lakini ana sifa zipi kiwanjani, namna gani ambavyo atakuwa anacheza na wenzie. Kwa hiyo unaweza kuja kusajili wachezaji, akaja mwalimu
akashindwa kuwatumia wachezaji, wakaonekana wamefeli, kumbe hawajafeli, ni kwa sababu tu ya mwalimu kashindwa kuona ubora wa hawa wachezaji na akaweza kuwatumia. Mfano angalia sasa hivi, angalie Simba sasa hivi, Mpanzo alikuwa amefikia sehemu ambapo mimi binafsi niliamini itakuwa ngumu sana kuuona tena ubora wa Mpanzo, lakini angalia mwalimu aliyekuja. Kwa nini? Ni mwalimu ambaye ameweza kunyanyua ubora wa mchezaji. Kwa hiyo tunasahau kwamba pia hata kiwango cha mchezaji mwalimu ana kazi pia ya kufanya nini? Ya kukiboresha kiwango cha mchezaji, kama kwa sababu huwezi kuniambia mchezaji kasajiliwa Simba na Yanga hana kiwango. Mimi nitakataa. Ila tu mwalimu unamsaidia vipi sasa huyu mchezaji kipindi ambacho ana struggle aweze kurudi katika ubora wake. Kwa hiyo yeye mwalimu ndiye ambaye anaweza kufanya kushauri, lakini kwangu binafsi naamini Yanga kwenye eneo la beki namba 3 wanahitaji mbadala, kwa sababu kwa Chadra Kisakaboka kwangu namuona ni mchezaji ambaye hana consistency. Anaweza kwa mfano mechi ambayo nilimuona Boka akiperform kwa kiwango cha juu sana akiwa Yanga ni mechi moja tu. Ilikuwa ni mechi dhidi ya Azam. Nakumbuka ilikuwa ni Ngao ya Jamii, yes. Kutokea pale sikuwahi kumuona tena Boka. Kwa sababu ni mchezaji ambaye tunakumbuka hapa Yanga alishindwa kwenda robo finali ya Champions League ule msimu juzi alicheza na MC Alger. Mmoja wa wachezaji ambao alikwamisha Yanga ni Boka. Kwa sababu ilifikia sehemu game ipo kwenye miguu yake, amua basi anapiga crosses zinaenda nje. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kama unasajili Boka, hapa kwenye hii ligi kuna wachezaji ambao wana uwezo kama ambao yuko naye. Kwa hiyo ni bora kuliko kuwa na kundi kubwa la wachezaji wa kigeni ambao kwanza wana gharama kubwa. It's better kama unataka mchezaji wa kiwango cha Boka, muondoshe, tafuta mchezaji mwingine hapa ndani. Kama unatafuta wa zaidi ya Boka, unaweza kwenda kutafuta fullbacks wengine huko mbele. Upande wa Yao Kwasi naamini Yanga kama sababu ule upande ndio yupo Kibwana yupo Yao. Hivi Israel imeondoka? Israel Patrick. Kesi ya Israel tuiweke pembeni. Sasa tuwazungumze Yao. Ile bado yuko Young Africans. Mimi ndo nakwambia sasa iweke pembeni kwanza. Wazungumze kwenye ile position, wazungumze Yao na Kibwana. Naamini kama Yanga wanaweza kufanya usajili wa mchezaji pale, basi ni mchezaji mzawa. Kwa sababu naamini Yao kama anakuwa fit, hayupo beki Tanzania hii wa kumweka Yao kwa bench. Hayupo. Kwa hiyo na ukimwangalia uwezo wake, sidhani kama unaweza kwenda kupata beki mwingine nje sasa hivi ambaye anaweza kaja labda akawa na kiwango zaidi ya, kwa sababu Yao anakupa kila moment, anazuia vizuri, anashambulia vizuri. Mtafutie tu wasaidizi wengine wa hapa ndani ambao hizi mechi za ligi kuu hapa ndani watakuwa wanaweza kuzicheza. Eneo lingine ambalo ni lazima Yanga waweze kusajili ni eneo la namba 6. Tena sio tu kwenda kutafuta kiungo mkabaji, hapana. Ambalo sasa hivi anacheza nani? Ndio yule ambaye anacheza huyo Sangia anacheza Duke, Mohamed Damaro. Sangia anacheza Mohamed Damaro. Ni eneo ambalo Yanga wanapaswa kusajili mtu, kwa sababu ni hilo eneo ni eneo ambalo liliwalazimisha walimu waliokuwa Yanga wamshushe kuna muda Duke Abuya acheze pale. Na ni kipindi ambacho ule msimu wa Milud Hamdi, kipindi ambacho alikuwa anaweza kuumia sana Khalid Aucho pale. Mwalimu akaona amchezeshe pale kwa sababu yuko na sifa hizo. Kwa hiyo naamini Yanga wanahitaji kupata mchezaji kwenye lile eneo. Simaanishi wakapate Khalid Aucho, kwa sababu naamini kwa ninavyoiona Afrika sasa hivi kupata mchezaji kama Aucho ni ngumu sana. Ngumu mno. Labda uende pale Mamelodi Sundowns kaseme na mhitaji Teboho Mokoena. Sijui uende Al Ahly pale ukamchukua Aliou Dieng, kitu ambacho ni kigumu. Uende sijui Farabati pale ukamchukue Rabi Hirimat. Yaani haina wachezaji wa staili hiyo. Ni ngumu sana kuwapata. Na naamini hata Yanga kumpata mchezaji kama Aucho kwa kipindi kile ilikuwa ni bahati kubwa sana. Kwa sababu wachezaji na ndio maana Yanga alimpata Aucho ambaye tayari ameshamaliza football. Yaani ndio maana unaona ametoka Yanga kaenda Singida. Timizi kashamaliza football. Yaani kumpata Aucho akiwa labda ana miaka 24 anatafuta timu kwa Yanga ingekuwa ngumu hata kukaa naye. Angecheza msimu mmoja akaondoka. Kwa hiyo sasa hivi wanahitaji kupata mchezaji kwenye hilo eneo ambaye atakuwa ni namba 6 mwenye sifa kwanza za ukabaji, kwa sababu uko kimwangalia hata unajua moja kwa mimi nilipokuwa nikimwangalia yule Balakonte nilikuwa simuoni kama namba 6. Na ni moja ya sababu zilikuwa zinamfanya ana struggle, kwa sababu sifa kubwa ya namba 6 lazima uwe na nidhamu ya eneo. Nilikuwa namuona mchezaji ambaye anapenda sana kutembea. Yaani ana ule namba 6 ambao kwa watu ambao wamemtazama sana ya Toure, na ndio kitu ambacho kinamfanya nagombana sana na Guardiola. Akae eneo moja. Muda wote anataka kufanya safari. Sasa ukishakuwa unafanya safari, unawaacha mabeki wako uchi huku nyuma. Wanakuwa exposed. Na kwa hiyo nilikuwa nikimwangalia namuona ni mchezaji ambaye ukimchezesha kama kiungo wa chini, labda yeye ni kwenye double pivot, yeye kwenye mfumo labda wa 4-2-3-1, lakini kwenye mfumo wa 4-3-3 ambao anasimama yeye juu yake kuna namba 8 wawili, hawezi kucheza, lazima atakuwa naye anakimbia. Kwa hiyo kuna muda unakuta mnakuwa mna gap kubwa katikati kwa sababu yeye hayupo. Kwa hiyo nilikuwa nimeona ni mchezaji ambaye pia si tu kwamba alifeli, lakini pia mwalimu alishindwa kumtumia kutokana na sifa zake ambazo yuko nazo. Kwa hiyo hilo eneo la namba 6 Yanga wanahitaji kupata mtu
eneo lingine ambalo Yanga anapaswa kupata mtu ni amini winga wa kulia. Kwa sababu tena na kwa nini nakwambia pia Yanga anapaswa kusajili Mwalimu kabla. Mwalimu ndio ambaye atatoa ushauri kwamba mimi nahitaji winga kibendera. Kwa hiyo niende nikaletewe winga wangu kama kina Tuisila Kisinda au akina Jesus Dukape Moroko. Winga kibendera wewe. Kwa sababu Mwalimu anakimbia pembezoni kabisa. Kwa nini nakwambia hivyo? Unaweza kwenda kusajili winga kibendera hapo umeenda zako kumchukua Ramadhani Chobwedo kumchukua winga la kizamani Jesus Moroko. Mwalimu kaja ana sifa kama za Gamonde, anakuambia mimi nahitaji inverted winger. Yule hawezi kucheza. Utamwona mchezaji kafeli, lakini sio kafeli kwa sababu sifa zake ambazo yuko nazo haziendani na kitu ambacho mwalimu anakihitaji. Kwa hiyo mwalimu atakapokuja inawezekana asipoint kwamba namhitaji Steve, namhitaji sijui Isiaka, ila akasema nahitaji mchezaji mwenye sifa hizi. Hasa ndio viongozi wanaenda sokoni kwamba ngoja nikatafute sasa mchezaji mwenye hizi sifa. Kwa sababu anakuja kwa nini nakwambia umuhimu pia wa kusajili mwalimu kwanza. Alikuja Falls hapa. Falls akaanza kumchezesha Azizi Andabwile. Kwa nini? Kwa sifa anazomuona yeye Azizi anafaa. Na alionyesha aliperform. Kwangu I believe aliperform kawaida, ila tu ni kwamba kwa sababu kwa nini mnaamini aliperform? Kwa sababu yale magoli alikuwa akiyafunga, lakini kwangu kwa sifa kwa nini inabidi ili mtu tuseme ameperform vizuri, kwa hiyo anatakiwa afanye nini? Lazima acheze kulingana na mahitaji ya eneo lake. Kwa sababu kwangu nilikuwa nikimwangalia Azizi, moja ya changamoto zake back pass. Alikuwa akiwa pressed. Yaani alikuwa akipressiwa tu anarudisha mpira nyuma. Lakini mnahitaji kiungo ambaye ana uwezo, yani ana uwezo kwa press resistance. Kwangu ilikuwa ni sifa ambazo sizioni kwa Azizi Andabwile. Ndio maana nilikuwa naamini anacheza tu kwa sababu mwalimu kamwamini. Nataka kuamini hilo. Baada ya mwalimu aliyekuja ndo akawa amepotelea pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwalimu ambaye alikuja alikuwa anamwamini mchezaji huyo. Kwa hiyo unakuja kuona umuhimu wa kusajili kwanza benchi la ufundi linakusaidia kwamba mwalimu atapoint na mhitaji mchezaji mwenye sifa fulani. Akija mchezaji mwenye hizo sifa, wewe mwalimu kashindwa kumtumia, atakuuliza wewe sasa wewe inabidi uondoke. Kwa hiyo umuhimu wa kufanya, aliongea Alikamwe kuna kipindi akasema, alizungumza kwamba anamuomba engineer Hersi aingilie sasa hivi aweze kufanya usajili yeye mwenyewe. Kwa hiyo faida hapo inakuwa tu ni kwamba viongozi sasa watakuwa wanaenda sokoni kwamba wanaenda kutafuta mchezaji mwenye sifa fulani, kwa sababu kwenye hii dunia Steve wako wachezaji wenye kila sifa. Yupo namba 6 ambaye yeye anagonga sana viatu, atakaa kwenye eneo lake, yeye atakuwa destroyer sana, mipira yote anapigwa katikati atakuwa na destroy, ila ana sifa za kuisaidia timu inapokuwa ina mpira. Timu ikiwa ina mpira atakusaidia. Kwa hiyo mwalimu anaweza kanahitaji labda namba 6 wa hivyo, kwa sababu yeye anaamini labda kucheza kwenye mfumo wa mabeki wanne, viungo wawili, viungo shambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo mwalimu ndo atakuwa anakusaidia. Lakini sasa nyinyi viongozi mtakachukua mnakifanya ni kwenda kutafuta wachezaji wenye sifa za staili hiyo na pia wenye ubora, kwa sababu mimi ambacho nakiamini, na pia sitaki sana kuwalaumu hata Yanga kwenye usajili ambao wamefanya na hata msimu huu kustruggle. Unajua ni ngumu sana kukaa kwenye top. Ngumu mno, ndio maana haipo timu duniani ambayo toka ligi imeanzishwa yenyewe inabebaga tu ubingwa. Yenyewe inabeba. Ni ngumu sana kwa sababu unapokuwa unafanya vizuri, unawapa challenge wapinzani wako na kuangalia wewe madhaifu yako sehemu gani. Na kuna kipindi tu utadondoka, na ndio timu nyingi duniani ambazo zinakuwa kuna kipindi zitakuwa on top, kuna muda. Yani mimi nilichokuwa nakitegemea kwa Yanga hata kwa hii misimu ambao walikuwa wanakuwa bora, niliamini itafikia tu sehemu watashika. Kwa hiyo hata hichi kilichotokea inawezekana kijanishangaza sana, kwa sababu sio mara ya kwanza kukiona kwa klabu ambayo ilikuwa iko kwenye top baadaye kaja ikashika, kwa sababu wale viongozi ambao walifanya Yanga ikawa bora still wako bado. Yanga ina uwezo kurudi tena kwenye ubora wake, ni wao tu kutuliza vichwa, kufanya usajili mzuri na usajili mzuri kuanzia kwenye maeneo yote ambayo yanahitajika, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Lakini mimi tu sio kama labda nasema kwa ubaya au labda natabiri, ila kama Yanga itafeli kusajili benchi zuri la ufundi, trust me, hichi kilichotokea msimu uliopita kitaendelea vile vile. Kabla hujaendelea, Hamisa ni kocha, ana leseni ya kocha. Kuna kwa ruhusa yako, kwa swali nitaka tu nimuulize, tumezungumzia hapa katika eneo la namba 6 kwa upande wa Yanga, Mkude hawezi kuisaidia Yanga kwa namba 6? Jonas, yes. Hapana. Kama walimuondoa Khalid Aucho kwa jinsi alivyokuwa anacheza kwa mahitaji ya kwa sababu nikiangalia sifa za Mkude alizonazo za uchezaji. Sasa wewe swali umemuuliza Hamisa, unajua? Yes, ndio maana nimemuuliza. Au majibu yako? No, yani amesema hawezi, ndio maana nikaa namwambia kwamba kwa sifa alizonazo mimi naona kama anaweza. Nakupa sababu. Mkude sio namba 6. Huwezi kumchezesha Mkude kama single pivot. Asimame pekee namba 6. Hajawahi, hata Simba hajawahi kucheza Mkude. Mkude mara nyingi anacheza kama namba 8. Mkude hajawahi kucheza namba 6. Chini alikuwa anacheza James Kotei. Yani Mkude ndio pale ninapokuwa nawaambia sasa, kuna kiungo ambaye ili umfaidi
inabidi wacheze wawili. Hapo utamfaidi. Mfano na hapa unajua kwa watu wanaofuata, sababu kwa nini nawapa mifano ya hivi? Sababu ili ifungue pia akili za watu waendelee kuwa na uelewa mpana. Unamwona Joe Palinya. Katika kitu ambacho kilifanya Ureno ilikuwa na struggle kipindi cha Euro ni mwalimu kujaribu kumchezesha Palinya peke yake chini. Hana hizo sifa. Kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye ataisaidia timu zaidi pale ambapo inakuwa haina mpira. Timu ambapo inakuwa ina mpira anapotea. Mkude ukimwangalia ni mchezaji ambaye kwa jinsi ambavyo anacheza, ukitaka unaona ile mechi ya Mamelodi Sundowns ambayo watu waliona performance ya Mkude sana. Yes. Unajua kwa nini watu waliona ile performance? Kwa sababu Yanga ilicheza chini. Mkude alikuwa akikaa anaposimama anamuona mwenzie, lakini ingekuwa ni mechi ambayo Yanga aliamua tupishane, ungeiona Yanga ambapo ingestruggle katikati. Kwa hiyo cha kwanza Mkude ninapomuona sio namba 6, haiwezi kucheza kwenye, haiwezi kumpa majukumu, labda acheze yeye labda na Duka Buya. Lakini asimame yeye peke yake, Yanga icheze na namba 8 wawili juu ni ngumu. Cha pili namuona pia kwa hapa ambapo amefikia, inawezekana akawa ni kama kitu kinachomfanya pia kitakachomfanya asiweze kucheza ni kama kinashua boy. Unaona umri pia umesogea. Kwa hiyo hata energy yake ambayo atakuwa anaitoa kiwanjani, energy level yake ni tofauti. Yaani haiwezi labda akakupa dakika 90 kwa nguvu hiyo hiyo. Kuna muda utafika tu utamuona anaanza kudecline. Kitu ambacho Yanga kwa sasa hivi wanakihitaji ni mchezaji ambaye anaperform vizuri dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Lakini kingine pia ni majeraha. Halid Aucho kilichomuondoa Yanga ni kikubwa ni majeraha. Sababu alikuwa ni mchezaji ambaye hapatikani kiwanjani. Sasa unakuwa na mchezaji ambaye kwanza ana limit uwezo wa kusajili mchezaji wa kigeni mzuri, alafu hapatikani. Kwa nini uendelee kubaki naye? Kwa hiyo kwa sababu hizo ambazo nimezitoa, naamini kwa sasa hivi sio tu kutokucheza, ila naamini kwa Yanga kuendelea kubakia na Mkude hapana, hata kuwepo tu kwenye timu hapana. Haya, shukrani sana kwa yeye ambaye unaendelea kutuandikia ujumbe wako. Buju Banto nimekuona pia, lakini pia Hamisa vipi Ndambuli namba 6 yeye amesema hivyo. Haya, shukrani sana. Ni aje hapo mjengoni. Baraka wa Moshi nauliza Zimbwe hapo Yanga mnampima kwa mechi gani mpaka ujue kiwango chake Zimbwe? Mohamed Hussein namfikiri sio mchezaji ambaye kuprove tena. Amemaanisha kwamba sije comment yake amemaanisha kwamba yani unamjaji kwa Mohamed Hussein tangu atu Young Africans amecheza mechi ngapi mpaka umpe tathmini kwamba labda yeye na Boka inabidi aondoke alafu Mohamed Hussein abakie Young Africans aendelee kucheza pale. Ina depend kwanza ndugu mtuma alituma kwa shabiki wa timu gani, kwa sababu hao ni wale waliokuwa wanamuomba engineer. Yani mimi ninachokiamini amwache Mohamed Hussein. Ninachokiamini mimi Boka akimwangalia Mohamed Hussein anavyocheza anatamani acheze vile anavyocheza Zimbo juu. Yaani anavyocheza Zimbo hata yeye mwenyewe unajua kuna muda unamwangalia mchezaji mwenzio kama kipindi kile kibwana na yao. Yes. Yaani una appreciate anachokionyesha sababu yule anacheza ni beki wa kisasa. Yaani Mohamed Hussein beki wa kisasa sababu Mohamed Hussein kwanza sio beki ambaye hata ubora wake hapo ategemea atakimbia pembeni apige cross. Hapana. Kuna muda anaanda hapo anaingia katikati anaongeza namba huko. Kwa hiyo na sijui yeye anamuona vipi Mohamed Hussein, lakini kwangu naamini hicho ambacho amekionyesha Yanga kwa hiki kipindi, Yanga anastahili kuendelea kubakia naye, na sio tu anastahili, hata viongozi wa Yanga wenyewe wanafahamu hilo. Haya, sijaona magoli. Ihanda Majengo, mshabiki wa mnyama Simba, kwa timu yangu goalkeeper, beki wa kati, beki wa kulia, kiungo na mshambuliaji wakipatikana hao Simba bingwa msimu unaokuja. Lakini pia namuona hapa Yasin Yusta kutokea maeneo ya Kagera, na wakubali sana hapo East Africa Radio 90.1 kwa hewa inapepea. Asante sana pia kwa ujumbe wako. Huyu anasema from Uri Shinga, Moshi, Kilimanjaro, na wapata murua 90.3 Kipenga kipo juu. Endeleeni kukabiana juu. Niko hapa na wategea sikio by Kiba Nation. Shukrani sana kwa ujumbe wako pia. Yanga bingwa 2027. Asante, nimekuona pia. Anaitwa Priska kutokea Kimara. Watu wampendi kusoma SMS zangu na mimi nitasusa kama walivyosusa Azam FC. Naitwa Priska kutokea Kimara. Umeenda bana. Huyu Priska kila nikiangalia hapa katika hii ujumbe aliotuma ni kulaumu kwamba ujumbe zake hazisomi. Yaani ameanza kulaumu kitambo. Alikuwa anamlaumu Wakanda. Nimeona pia Brian pia amelaumiwa hapa. Kwa hiyo Gosha nimekuona pia, wewe unapiga simu siwezi kupokea. Gosha Kimbwani pale Yanga inacheza kisasa zaidi Chuga. Lakini kingine kabla ya kwenda mapumziko, naona pia kwa mfano timu kama Young Africans au Simba, naona pia viongozi wao mbali na makocha na watu wanaokuja, lakini pia kwa wao wanafahamu jinsi gani hizi timu zinapata
matokeo, na ndio maana inakuwa rahisi kwa kocha kufukuzwa kwenye hizi club. Kwa mfano Young Africans katika siku za karibuni hapa wametimua makocha wengi, unajua wamepita pale Young Africans mpaka wanachukua ubingwa. Yaani ubingwa alianza nao nani msimu wakati tunaanza Young Africans msimu huu? Msimu alianza Falls. Umekuja kuangukia kwa Molin ubingwa. Msimu uliomalizika kuna kocha mmoja alienda zake Uarabuni hapa. Alikuwa anaitwa Mzee wa Gusa, achia kwenda kwa achia twende kwao. Sio huyo. Huyo Sidramovic. Ndio huyo. Sidramovic mzee wa Gusa achia. Kuna kocha aliyapa Young Africans msimu uliopita ubingwa. Alianza Gamondi. Gamondi aliwapa ubingwa. Akaja Sidramovic, akaja Melody Hamdi ambao walimchukua Singida. Wakati ubingwa unamalizika alitoka Singida yule. Singida walimpa Young Africans amalizie msimu. Si ndio? Alipotua Young Africans kule akapa ubingwa na baada hapo akaondoka. Unaelewa? Msimu unaofuata Young Africans pia ndio msimu ambao walichukua makocha wengine ambao walianza msimu na kumaliza msimu. Alianza Falls, baadaye kaja Gonçalves, baadaye amemalizia sasa kwa makocha wote hao. Andambwile anaanza kufundishwa msimu, anaanza na Falls. Anakuja nani kocha mwingine baada ya Falls, Gonçalves. Anakuja baada ya kuondoka Molin ndio anamaliza msimu. Na akianza msimu ujao anaanza na kocha mwingine. Anaanza msimu unaokuja. Kwa hizo falsafa ambazo umezungumza Hamisa, ukasema kwamba Young Africans wachukue kocha kwanza kocha. Mimi naamini kwa hizi timu za Tanzania, mbali na ushindi wa pale uwanjani dakika 90, lakini hao viongozi wanakuwa rahisi kuwafuta wa makocha kwa sababu wanajua ni wapi wanapopata matokeo ya ushindi. Sasa Steve, nikwambie kitu, hiyo inakuja kama extra. Yaani hiyo ni ya mwisho. Lakini lazima uone benchi la ufundi zuri. Tena sio ombi, ni lazima, na ndio maana yani uzuri mfano wangu hata sendi mbali. Angalia Yanga tu msimu huu. Tena sio msimu huu, Yanga ilianza kustruggle msimu uliopita. Katikati pale ikaja kujipata. Kwa sababu gani ilijipata? Ilipata makocha wazuri. Unajua kuna kitu tunasahau. Mimi kama kuna kitu ningeweza kuwashauri viongozi wa Yanga sasa hivi, ningeweza kuwashauri yule Sidramovic amrudishe. Sidramovic yule wamrudisha. Achia. Yule yani yule sasa. Yule ndo alirudisha Yanga msimu uliopita baada ya kufeli kwa baada ya kustago kwa Gamondi. Amisa na Roman Falls ndio yule ambaye alikuwa anaona. Yani yule alika rekodi moja hivi. Sidramovic. Yule alika rekodi. Germani yule. Yule alika rekodi moja. Ngoja ndio alikuwa cheki au kuna yule. Yule kwa cheki ni Falls. Falls ndio alikuwa cheki. Huyo Ramovic ngoja nikupe rekodi aliyoiweka. Aliweka rekodi paka ameondoka Yanga. Kila mechi anafunga goli ndani ya dakika 10 za mwanzo. Anafunga. Yani ile intensity ya mwanaanza nayo lakini anapopress dakika 10 za mwanzo lazima apate goli. Amisa nakumbuka nilimsikia afisa habari wa Yanga alisema miongoni mwa makocha ambao wameondoka ndani ya Yanga na Yanga wakaumia ni huyo Sidramovic. Kwa sababu inasemekana alipata ofa nono na akaweza akaiacha Yanga, lakini Yanga wao wenyewe hawakuwa na kipindi hiki Sidramovic aligombana na viongozi akaondoka kule. Yani imagine ukitaka kuamini alikuwa kocha mzuri. Kafika tu kule sio utamaduni kabisa wa timu za Kiarabu. Kafika kapewa mkataba wa miaka 3. Yaani kakaa kidogo kapewa mkataba wa miaka ngumu mno. Wale wanakupa mkataba wa mwaka mmoja na kuangalia na kurudisha. Lakini paka kocha anapewa vile kuna kitu ambacho alikiona ndani yake. Kwa hiki kipindi kwa sababu ana timu ningeweza kuwashauri viongozi wa Yanga rudisha yule ni kocha. Lakini hata Melody Hamdi naye binafsi mimi naamini alikuwa na ule ubora akipewa wachezaji wazuri anaweza. Yaani kitu kizuri kwa Yanga, kwa nini nakwambia Steve hicho kitu ulichokisema wewe ni extra. Kitu kizuri kwa Yanga msimu uliopita wameanza na Gamondi. Gamondi ambaye alifanya timu ikawa bora kwa msimu uliopita. Kaondoka Gamondi, kaja Sidramovic. Gamondi ni msimu uliopita? Acha msimu huo ambao umezika makao, msimu wa 24-25. Msimu uliopita ndo Gamondi. Tunasahau jamani. Msimu uliopita alikuwa Gamondi. Ulioisha. Yaani sio huu hapa. Wa nyuma yake. 24-25. 24-25. Gamondi kaondoka, kaja Ramovic kocha mzuri, ghafla timu ikarudi. Kaondoka Ramovic, kaja Melody Hamdi ambaye naye pia alikuwa ni mzuri, timu ikaendelea kubakia pale ilipokuwa. Kwenye ubora na akawa msimu Falls ndo wale. Kaja Pedro Goncalves ndo wale. Kwani usione timu ina struggle? Kwa hata kama wanajua jinsi ya kushinda, watakuwa bado wanashinda kwa tabu, na ndio maana Yanga msimu huu kuna muda alikuwa anashinda kwa tabu. Yanga azana Fountain Gate, Yanga anashikilia roho. Yaani Yanga azana Fountain Gate, DJ Guidi anakupa man of the match performance, save anazozifanya. Kwa hiyo bado anajua jinsi wanavyoshinda, lakini na kitu kizuri. Yaani unakiona hichi ninachokiongea hapa. Sio kama Engineer Hersi akijui. Wala sio kama Arafat Haji akijui. Wanakijua. Yaani wao wenyewe wanajua kabisa timu yao msimu huu haikuwa sawa. Kwa hiyo hata akiwa mtu mwingine huko anapinga, yaani wale wenyewe ndio watu wa kwanza ambao wanajua, na ndio maana baadaye kuna kabarua kuna kipindi fulani hapo Yanga kuna statement ambayo walitoa, walizungumza juu ya performance ya Goncalves. Walizungumzia nini?
kocha ameshindwa kuendana na falsafa. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe wanajua, yani walichokuwa wanakiona, wanajua falsafa yao, yani wenyewe wanajua timu yao inapaswa iwe vipi. Kwa hiyo kuna muda shabiki anaweza kawa anapinga, lakini viongozi wao wenyewe wanafahamu kabisa kwamba Yanga msimu huu haikuwa sawa. Yanga msimu huu inahitaji maboresho. Na ukiangalia Yanga kuna muda unapata picha kama labda Yanga inahitaji wachezaji 10. Trust me.